Ni aje morio Vipi mamoro umekuwa taliban siku hizi mimi niko mpoka manzee niko liko atubadishi manzee tukuta Yusuf ama Mohamed unacheki morio mkali wao masema unacheki mimi ni jeshi sahiba atibu jamani jeshi ni jeshi bana huyu jamaa mla anakaa mzito hivi anaweza kidogo jamani jeshi sahiba wewe ni jeshi wangu lakini tutajua mboka ni mboka mboka ni mboka wewe tukipata na field huyu jamaa anaweza nishika sahi huyu jamaa unaweza jaribu bana si tu test kwa nini kesi hapa tu twende 1 Mimi mtungi ya panty na kisho yake bigi tuko wawili kejani nafanya tu usafi nikimaliza shughuli na muuliza gani baby ni mgeni Yes leo niko na bahati nimepatana na viambo kwa vipi lakini naona uko smooth mzee unaweza Asante sasa unaweza nifanyia favor favor tena favor ilikuwa tumesema tutafanya kesho gutwa yo bro ni katarani so bwana kimbena nilikuwa nataka nitolee kutu kwani mboka ilikuwa niende nikubomoe Manzisi mimi ni Taliban, hiyo kazi nawezana manzisi ucheze kama wewe. Sitende basi.